moja Daudi, kwa sababu alikuwa ameshapakwa mafuta ya kifalme, baada ya Sauli kufa, Daudi akapakwa mafuta tena na watu wa Israeli kwamba awe mfalme juu yao. Na ilipofika siku akawa mfalme, akakumbuka wema wa vile alivyomtendea Sauli, alivyompa nafasi kwanza ya kuwepo kule ikulu, lakini pia mtoto wa Sauli ambaye ni Jonathan rafiki yake na Daudi alivyomtendea mema kiasi cha kusalimisha uhai wake. Kwa akauliza, ni nani ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli ili nimtendee mema ya Mungu? Alipouliza akamwambia, ni kama wote wamekufa, hawapo kwa sababu ya vita ambazo zilikuwa zimepita hapo kati, lakini amesalia mtu mmoja tu katika nyumba ya Sauli, naye ni mjukuu wake tu na Sauli, anafahamika kwa jina la Mefiboshethi, naye ni mlemavu wa miguu. Huyu kijana pekee ndiye aliyebaki. Daudi akasema, ikiwa amesalia huyu mtu ambaye ana vinasaba vya mfalme Sauli, ninaomba huyo mtu aletwe ikulu ili nimtendee mema. Historia inaonyesha vile ambavyo Daudi aliamua kumfanya huyu mtu ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu ale pamoja naye kwenye meza ya mfalme. Atusaidie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatuonyesha vile ambavyo Daudi aliamua kutenda mema, sio kwa sababu ya Mefiboshethi, ila kwa sababu ya rafiki yake Jonathan ambaye alimsaidia kuwa salama na hata kufika kwenye hatua ambayo Mungu alikuwa amemkusudia Daudi awe. Daudi alikuwa amezaliwa kwa kusudi moja pekee, la kuleta nidhamu kwa mataifa yaliyokuwa yanalizunguka taifa la Israeli ambayo yalikuwa hayamchi Mungu, ikiwa ni miongoni mwao ikiwa ni taifa la Wafilisti. Kwa Daudi alikuwa amekuja kwa kusudi moja pekee, la kuleta heshima kwa mataifa ambayo yalikuwa yako kinyume na Mungu.